Bi. Na mkitafakari hayo, tugeukie mwanamke bomba, kwani mwanamke bomba wiki hii ni Damaris Muriithi ambaye amebobea katika ulingo wa biashara. Akiwa na umri wa chini ya miaka 30, Damaris alijitosa kwenye biashara ya kuuza vipuri vya simu, na sasa biashara hiyo imenawiri si haba na kutoa ajira kwa zaidi ya vijana 100 katika sehemu mbalimbali. Hii hapa simulizi ya maisha na biashara yake. Watu wananijua sana kama Dama Mobile Spare ama Damaris wa Dama Mobile Spare. Manake najihuzisha na uzaji wa spare za simu. Hii kazi najihuzisha nae ni kazi yangu usi ya kuajiriwa. Ni mimi nimejiazishia biashara yangu mimi mwenyewe. Lakini sikuwa na mpango wa kufanya kazi ya spare za simu. Nikuwa na tamani kuwa mwalimu. Nilipo maliza form 4 mwaka wa 2009, nikaenda ile side ya Kirinyaga kwa my aunt kumsaidia kazi za kulima. So ni nimsaidia for 1 year. 2011, akanitafutia mwenyewe kazi kwa Katown Center kadoa kazi ya kuuza credit za simu. Nikuwa na lipwa shilingi 1,500 that year, 2011 sasa. Baada ya hapo, hivyo nilitwa Nairobi na my cousin, anakanitia kazi ya kuuza vitu za simu bado. Nikaona sasa ni green pasture sasa. Kutoka pale kwa Town Center sasa nikuja Nairobi. And actually it was my first time kukuja Nairobi, sikuwa nimekuja Nairobi tena. Nikaajiriwa hapa Ruthuru Avenue. Kazi ikapungua kidogo kwa ile duka nilikuwa nimeajiriwa, tukasimamishwa kazi kidogo. Nikatafuta tu kazi hivyo, nikapata kazi nyingine tu ya kuuza hizo vitu za simu hapa tu Munyi Road. Huko tu Nairobi. Ndivyo nilianza sasa kuziuza hizo spare za simu sana. Nikaipenda hiyo kazi sana. Manake tulikuwa tunauza sana, naona the operation vile tunafanya. Nikaanza na kukua na hiyo mind, naweza penda kufanya hii kazi ya simu sasa. Nikakuwa na ile interest ya kutaka kujua anafanya nini na nini. Analeta mzigo aje? Analipa aje? Ana import aje? Who are the suppliers? Anakria mzigo aje? How is the profit margin? Nikaanza kuchunguza baka ile profit margin kwake. Ndivyo nilipata experience kidogo, nilikuwa na save kidogo, manake natamani kuweka ile kazi. Na niko na hiyo future, naangalia future yangu, nasema naweza penda kuinuka vile huyu mwajiri wangu ameinuka. Na nikikumbuka zile shida ziko kwa kule kwetu ushago, lazima ningetia bidii na nikuwe niko na hiyo hamu ya kutaka pia mimi kuweka kazi yangu sasa. 2016 ndivyo nilipatia notice boss yangu miezi 4 before ninataka kuacha kazi. Nikaacha kama hatujakosana kwa hiyo njia mzuri sasa. Alafu nafuta kaduka kidogo ile haina goodwill. Nikaijenga njenga tu hivyo kidogo kidogo juu sikuwa nijenge sana juu sikuwa na pesa za kutosha. Ndivyo sasa nikaitisha kamzigo wangu ya kwanza kule Dubai. Tulikuwa na contact zote za Dubai na China, so nikaagiza mzigo wangu ya kwanza. Nikajikuta hiyo kamzigo nimeleta ni kidogo, kwa hivyo inabidi ni vitu mingi ninunue huku. Customer akinitumia order sina vitu zingi za kumtumia. So naenda kwa those suppliers watanipatia na bei mzuri. Wakinipatia na bei mzuri naweza kuuza, naweka profit margin kidogo sana. Manake nataka ku maintain yule customer, sitaki nimpoteze. So juu sikuwa na stock na sina pesa ya kutosha, nikakuwa na supplier mwenye ananipatia vitu huku bado na mlipa after siku kadhaa. So nakuwa niko na ule deni ananipatia huku na niko na kamzigo naleta kidogo sasa. Na juu hii kazi yetu kuuza ni kwa haraka haraka na pesa ni za haraka haraka. So nilijipata nimeanza kuuza sana na customer amekuwa wengi zaidi na nimepata hela za kuongeza duka ingine moja. So nilianza na duka moja. After miezi 6 ninunua duka lingine. Kwa hivyo sasa nimeajiri watu kutoka 100 over 100 staffs, 100 to 110 staffs. Dama, mtu anapokusikiza ukizungumza na akiangalia biashara unazozifanya, tadhani kwamba umekwenda kupata mafunzo ya kuhusiana na biashara. Kuna mafunzo yote umeyapata ama unafanya biashara namna gani? Mwanzo niseme Mungu amenipatia hiyo wisdom ya kuweza kumanage kazi. Kazi zangu zote zinakuwa on my fingertips. So mimi najua kila kitu na operation zote za kazi yangu. Na kufanya hivyo, our business is very demanding. You have to be there. Hata ukiondokea unaondokea kidogo sana.
So lazima nijue operations zote vile zinaendelea, na ile kitu huyu inanisaidia sana ni juu niko na system ya kufanya hiyo kazi. Niko na system yenye na feed stock yangu, niko na system ya vile vitu zinatoka, na kila duka niko na manager mwenye anashughulikia operations zote na ananiripotia mambo zote vile zinakaa. Na kuweza kuwa na biashara kama hii imesimama na inaendelea vizuri kila siku, inataka uwe na kitu ambacho kinakusukuma. Pengine wewe siri yako ni nini ambayo imekufanya mpaka umekuwa damaa na ijulikana kwa sasa? Biashara ni stock. Uwezi manage uwezi weza kuendelea na biashara kama huna stock. Everything customer ana demand, lazima nilete. Na make sure our customers are satisfied. Siri nyingine ya biashara kuu na faida katika biashara ni kwenda na wakati. Nastahili kuenda na wakati, manake saizi mambo mingi ni mtandao. Ukifika TikTok wewe unaingia TikTok. Ukifika watu wengi wako kwenye Twitter wewe unaenda huko. Ujumbe unafikia watu wengi sana kupitia mitandao. Katika mitaa hii hapa Nairobi, mara nyingi tunaona biashara hizi zinamilikiwa na wanaume. Wewe kama mwanamke unafanya nini kuhakikisha kwamba biashara bado inaendelea vizuri? Competitors wakiwa kwa soko hawa lazima wakue. Jua kikuwa hizo ni changamoto nzuri, watafanya wewe ufanye bidii zaidi. Wale wengi unasikia wanakuchafuria soko, damaa anauza vitu fake, damaa anaongea vibaya, damaa amefanya. So hiyo ni changamoto, lazima uichukulie positive, maanake ukichukulia negative hautaweza kufanya kazi. Siku hizi tunaona wanawake wanafanya mambo mengi na mambo makubwa. Vile tu tunaona kwa serikali, wanawake wengi sana wako kwa serikali. Wanawake wanajiamini sana juu unajua sasa siku hizi mambo ni kutafuta. So wanawake wengi wanaweza, na uwe mwanamke yako hapa anaogopa kuanzia. Anzia hiyo jambo kidogo unataka kuanzia. Bora uminimize mambo mingi ya expenses ya biashara yako na utainuka. Wanawake wanaweza zaidi. Manake pia mimi nimetoboa na nimeweza.